Unfortunately, there was poor accessibility due to some poor planning, and for them to reach where the fire had started, it took them some time, and that made the fire to spread. I want to take this opportunity to say that during that time of fire, we were able to have one casualty who succumbed to death as a result of the fire, and then several people were injured as they tried to salvage a few of the items which were in the affected shops. Moto ilitokea katika maduka zetu hapa, na katika duka 12 zote imeungua na mali zote. Ile ambayo imekolewa ni kidogo sana. Sasa watu wetu wengi ambayo walikuja hapa, tumewashukuru ya kwamba umekuja kusaidia watu kutoa mali zao. Department of Planning wajaribu kufanya accessibility, kwa maana leo ilikuwa ngumu sana kwa wasima moto ili kupata access ya kwenda kusima moto pale. Kwa hivyo ningeomba gavana wetu pamoja na waziri ambayo imekuwa kwa idara ya physical planning, mjaribu muweke makorido, mjaribu muweke access road pale nyuma, ili siku ingine hii kitu kama imetokea, wasima moto wanaweza kupata njia ambayo wanaweza kutumia ili kusima moto. Tunaombi kwa serikali, kama ni gari ya maji wangeweza hata kuongeza ikuwe mbili, ingekuwa mbili ingezima ile moto. Kawaida sara ingekuwa juu sana. Kini wakati nikifika nilipata gari ya municipal hii ya moto, ya kuzima moto, ambapo imejaribu kuzima pande moja, lakini bado moto inaendelea kwa kazi zaidi. Kwa serikali ama county ya Migori, Osaka waoni kama kitu nini, kama mahali watu wanafanyia kazi. Wamewaacha tu, hata kama kitu inafanyika, wao wamenyamaza tu.